I lived here as a child, and I grew up with these storytellers. Hawa watu wa zamani kawa likuwa na na kama sisi maana huu mji vitu vibaya vivumvingi. Vitu vibaya vivumvingi. Kuliko watu. Ambaye nilielezewa ni wazee wangu zamani. Hadithi ya mvuvi. Bijosi ni mtu mrefu wa kimo lakini kazi mtu mzima kana mabingu lakini ana mvinyo ile nyeupe. Dona ndakana toka nitakuwa mzima zaidi kuliko wakati ule. Sasa utaona si mtoto tena maana nishaona papa mkubwa ile na mimi namtaka. Lazima mpigane naye mpaka nimuue. Sasa kulegea utaona ni mzee Together with this man, I went to catch a giant shark, like in the stories when I was small, and let myself be carried away by Mashoud's belief. Papa, nini, Papa? Mzima. Akali mzima.